Hey. Na hiyo ya Januari ba. Yaani siwezi kuwa hata kitu. Sasa hata nikitafuta hapa na siwezi pata chochote. Je, niangalie hizi trousers zangu kama zinaweza kosa kitu. Thinking nilikuwa na haja tu coins. Kidogo tu. Kabisa. Bas. Hii sherehe kubwa sana. Sasa acha niangalie hizi. Ngapi? Bana, 35. Acha niende nione akina Jogu kama wako na kama tutatoa hapo. Hii sherehe kubwa sana. A few minutes later. Hii hata sioni kaa ni siku bwana. Kumekauka. Imeanza vibaya kumejadha. Wewe sio unaonaje sasa? Lakini kuna kuna ule mshtete. Ule John. Huyu jamaa akozagi mradi. Walai walai. Si atoke tu masaa kama hizi jamaa. Siengeza toke. Sasa acha atoke, acha atoke. Lakini 2023 mwaka wako kweli ama tuseme tu imeenda tu ngoja 2024. Hii mwaka hata ni mwaka. Oya. Clean. Kiongozi. Jambo. Mradi. Ni mwaka kuta aje bwana. Kwani una timu? Hata tumekuta aje. Hazana kumpigia. Ati? Tumekutaja tu saa hii. Mimi nimefika, nimewatafuta siwapate bwana. Tajiri, tajiri. Usikini na mradi hadi. Na katika pili kapili kaza kutafuta. Bwana nimeangukia. Tumeomboka. Kwani wewe mradi jamaa? Unajua huwa ziwazao. Hata tumetoshea. Unaona? Na bonus hata. Hai. Leta hiyo bonus. Ngoja kidogo hai. Alafu sasa tunaenda hivi ndio kununua kangumu. Ndio. Ndio. Twende twende amka amka. Ngoja hai tulia kidogo. Kiasi dogo. Leta simu yako. Ila pesa. Leta nikuonyeshe. Zinajua password ni nini? Clip. Huyu jamaa unakumbuka akiweka status 2023 anakati watu Januari. Maana sijaona DP yake na sijaona status. Nataka tukonfirm kama ni mimi ni mmoja wao wa wenye walikaa. Ngoja tulia. Tulia tuone. Tulia tuone. Ni spread kule kwanza. Jesus. Angalia mistake. Wewe ni nani? Sio sio. Fanya aje mse. Zurusha nikati. Ni sawa ni Januari. Akilipa. Twenda bwana. Wewe. Wacha na tuna mimi. Zurusha nikati.